Rais Uhuru Kenyatta Jumatano hii kwa mara nyingine tena amemsuta naibu wake William Ruto, akitetea uamuzi wake wa kuzika tofauti zake za kisiasa na mpinzani wake wa muda mrefu Raila Odinga. Akizungumza jijini Nakuru alipozindua mradi uliofuliwa na reli ya kilomita 216 kutoka Nakuru hadi Kisumu, Rais Kenyatta amesema kwamba amani iliyopo nchini Kenya imetokana na mwafaka wa kisiasa kati yake na kinara wa Azimio Raila Odinga, huku akiwataka wakazi kumpigia kura Raila kwenye uchaguzi mkuu ujao. Shisia Wasilwa na kina cha taarifa hiyo. Huku zikiwa zimesalia siku 12 kwa kipenga cha uchaguzi kupulizwa na tume ya kusimamia uchaguzi na mipaka IEBC, na Rais Uhuru Kenyatta kwa mara nyingine tena alijitokeza wazi na kubainisha upande anaounga mkono kwenye uchaguzi mkuu. Rais Kenyatta ambaye alitengana na naibu wake William Ruto pindi tu baada ya salamu za heri mwaka 2018, alikuwa jijini Nakuru akizindua mradi wa reli lofufuliwa kilomita 216 kutoka jijini Nakuru hadi jijini Kisumu. Reli hii inaunganika na ile ya kisasa SGR. Lakini mwanzo kiongozi wa taifa alitetea mchakato wa marekebisho ya katiba wa BBI uliofutwa na mahakama, akisema ulikuwa mwarubaini kwa baadhi ya changamoto zinazolikumba taifa hili. Jameni, mlikuja mkaambiwa ati Uhuru anataka BBI na Raila ati kwa sababu anataka kuendelea, si ndio mliambiwa? Nataka moja wenu ainue mkono aseme kama kuna wakati ameweza kupata basari ya zaidi ya shilingi 5,000-6,000. Kuna ha? Sini hivyo? Sasa wakati tulikuwa tunasema tufanye haya, mkakuja mkaambiwa BBI ni mbaya, ati Uhuru anataka kujiongezea. Sasa hiyo pesa ambayo ingeenda kwa basari silipotelea hapo? Silipotelea hapo? Kilichoonekana wazi kuwa shutuma dhidi ya naibu wake William Ruto, Kenyatta amewataka wapiga kura kutowachagua wanasiasa ambao siasa zao zimejikita katika kueneza propaganda na uongo. Wakati nilienda na nikasema hata kama yale yalikuwa yametendeka, tushirikiane na mwenzetu na wenzetu wa Kalenjin na wa Ruto, nilikuwa nimefanya makosa? Si ilikuwa sawa tu? Na si tuliona amani? Si tuliona amani? Wakati sasa nilienda kutafuta hata huyu mwingine anaitwa mzee wangu Raila Amolo Odinga, na yeye nikamwambia, jameni, hakuna haja ya vita. Nilifanya makosa? Kama ya kwanza haikuwa makosa, hii ya pili iko makosa kwa namna gani? Na kama ilivyokuwa Jumanne, rais alipozuru Naivasha katika kaunti hii ya Nakuru, rais alitumia fursa hiyo kumpigia debe Raila kabla ya ziara ya mgombea huyo urais kwa tikiti ya Azimio la Umoja katika kaunti ya Nakuru. Wenzangu, ombi langu nikisema kwa heri kwenu, mimi nataka jameni tuendelee kuwa kitu kimoja. Mimi nataka tuwe na uongozi ambao utakuwa wa haki. Mimi nawauliza kwa heshima kubwa sana, na sio kulazimisha, kwa sababu hakuna kura ya kulazimisha. Shikeni huyu mzee mkono jameni. Sini namna hiyo? Nakuru tumekubaliana, tutamshika mkono. Wacha nione kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, ni wangapi wanaamini ya kwamba tutamshika mkono. Rais Kenyatta alikuwa ameandamana na waziri wa hazina ya taifa huku Ritani, gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui, miongoni mwa viongozi wengine. Muungano wa kisiasa kati ya Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto ukionekana kumfaidi pakubwa Raila Odinga, ambaye atakuwa akimezea kiti cha urais kwa mara ya tano huku akiwa na miaka 77. Shisia Wasilwa, KTN News. Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea.